guha ba. Nzuri dadi mambo. Mama yako ameniambia mko na visiting a day. Sasa nimekuja kukuvisit. Unaona vile nimekuja kama .com kofia nimevaa style yenu. Naona dadi amejaribu. Ndio hii nimeweka mahari yake. Nimevaa koti tai. Sasa iko shida. Dadi hakuna shida. Hakuna shida. Ah, sawa sawa. Mimeletea nini dadi? Nakuletea kitu nini gazeti yangu nimeweka hapa. Oh, hii nitakuonyesha tu saa hii. Lakini kama hakuna shida, utanikuachie kwa kitu, alafu nirudi kasi, sio? 3 4 5 6 7 Shika 7 bob. Dadi unanipia 7 bob. Dadi umetoka nyumbani kuniletea 7 bob. Ai. Wallet kana nini? 1 2 3 10 bob matasi mbili. Shika msichana yangu eh. Matasi mbili imetosha. Haya, sawa. Nitasalimia mama yako. Kuna kitu kingine? Hakuna kitu kingine dadi. Haya, wacha basi mimi nirudi kasi. Tuendelee kukaa shule. Ah, si tutaonana mkifuka. Haya bra eh. Inaguka hii kofia. Sasa nirudi kasi niendelee kukulipia school fees. Tutaonana. Haya bye. Kai sawa tu dadi bye.